usiwe ni mwenye kujionesha onesha na yale mambo ambayo Allah subhana wa ta'ala amekuneemesha kwayo. Maana huko nje kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katuambia kwamba ni haki, nalo ni jicho, mitindo na ada ya kuonesha kila mtu alichonacho, kila anachokifanya, kila alichokiona, kila alichokinunua kinawekwa katika macho ya watu kionekane. Sasa mtu mwenyewe anajitafutia balaa sampuli hii. Yeye mwenyewe anaalika watu wenye macho mbalimbali wayaangalie, wama adrak, kitu gani kinakujulisha huenda ikawa miongoni na baadhi ya wale wanaotizama ni watu ambao neema ile ameitamani akaikosa, jicho lake likawa ni haq, kama kala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale unaona mtu akila chakula aweka kwenye picha, amekwenda pahali aweka kwenye picha, amevaa nguo aweka kwenye picha, siku ya pili mgonjwa, siku ya tatu tumbo, siku nyingine ameathirika hivi, siku nyingine. Hata wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa neema za ndoa, wanaweka sampuli mbalimbali ya neema ile ya ndoa kuwaonesha watu mambo yanayojiri baina yake yeye na ahli yake, yanayotakiwa yabakie nyumbani peke yake, yanaalikwa kwa ulimwengu mzima watu wayaone. Ndipo sasa baadaye unaweza kuona baada ya siku moja mbili jamaa talaka imepita, wewe unastajabu, ah vipi, inkuaje, imekwendaje, jana na juzi wa kila moja ameona, wal ainu haq kama qala al mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kaangalia mtu pale ambaye neema ile labda kaitamani, hana neema ya watoto, hana, wewe ukaweka watoto wako pale kila siku, mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu, hadhi neema min Allah azza wa jalla, yukhafu alaiha hadhi neema, wala faidata min nashriha linnas, wala hamna faida yote ya kuwajulisha watu neema hii ya Allah jalla jalalu. Ndipo pale mara huyu mtoto mgonjwa, mara mtoto huyu kadhaa, au mwingine amefariki, wa halu majara, wallahu almusta'an.